Maana halisi ya ramani za nyumba. Hili ni wazo la kufikirika katika uhalisia wake. Namaanisha kwamba ni kitu ambacho kwanza utaanza kukifikiria, na baada ya hapo katika uhalisia wake kitakuwa na muonekano upi kabla ya kuanza ujenzi. Hiyo ndio maana halisi ya ramani ya nyumba ambayo mimi ninakuwa nikikuonyesha hapa kila siku. Na unayoiona hapo ni picha ya muonekano wa jengo pale ambapo jengo litakuwa limekamilika au baada ya ujenzi. Na hii ina faida sana kwa sababu utapata muda wa kutazama ramani, kutazama namna gani itakavyokuwa baada ya kuijenga, ili sasa uweze kufanya maamuzi na kujua ni kitu gani ambacho utakachokwenda kukifanya. Hili jengo hapa mbele lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self, kikubwa sana of course, na vyumba vingine viwili ni vya kawaida. Ndani humo kuna choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Kwa idadi ya material hapa kidogo unaweza ukashangaa sana, kwa sababu hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 2000 peke yake. Na kama utatumia tofali za kuchoma hapa, andaa tofali 8000. Yes, tofali 8000 hapa utakuwa umekamilisha namna ya kuweza kuzitengeneza. Tofali 8000 ni zile za kuchoma. Kumbuka hizi ni tofali ambazo hazijahusisha pia tofali za msingi. Kwa sababu tofali za msingi zinategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako. Hili jengo linatumia jumla ya bati 100 za futi 10, bati kamili 100 za futi 10, na mbao zake za kenchi ni 180. Sawa, mbao za kenchi ni 180. Bati za futi 10 ni 100 kamili. Wengi wamekuwa wakiuliza mbao za kenchi zinakuwa za vipimo gani. Hizi huwa sipendi kuzijibia sana, kwa sababu sio kila kitu utakuwa unakijua katika uhalisia wake. Hapana, ili uweze kujua ni aina gani ya mbao zinatakiwa kutumika hapo, cha kwanza unatakiwa kujua katika eneo ambalo nyumba inaenda kujengwa kuna uwepo wa matetemeko ya ardhi au majanga ya asili yanafika kwa uwepo mkubwa kiasi gani. Hapo ndipo ambapo utajua kabisa kwamba idadi ya mbao au aina ya mbao zitakazotumika kwenye kupaua zitakuwa ni mbao za namna gani. Nafikiri hili hapa nitakuwa ni wapa shavu zaidi mafundi wale ambao wanatumika kupaua. Sio kila kitu tutatakiwa kukitafsiri, hata kama umeenda kusomea. Vitu vingine vile vinahitaji kuwa na kufanya research, lakini pia na uzoefu kwa wale ambao wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo husika. Kwa hiyo hili ukiwashirikisha mafundi, hasa wale ambao wamekuwa kijenga majengo katika eneo hilo ambalo unaishi, wanaweza kukupa majibu ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi. Sawa, mbali na kwamba hivyo vitu vimetajwa humu, lakini pia jengo lina veranda mbili, upande wa mbele na upande wa nyuma. Japo upande wa nyuma hakuna veranda kama veranda, ila kuna mlango maalum wa kutokea nje kupitia eneo la jikoni. Kwa hiyo ukiangalia ile jengo limebalance katika namna ambayo ni nzuri na sio kubwa sana la kutisha, kwa sababu lina upana wa mita 12.7 na urefu wa mita 11. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo limeweza kubalance. Sio kubwa sana lakini sio dogo sana, ni la muhimu la msingi na linaonekana vizuri. Huo hapo ndio mlango wa nyuma kwa upande wa jikoni. Haujakaa kizembe, kwa maana haujakaa vibaya of course. Unaleta muonekano mzuri, lakini pia kitu ambacho nimekipenda, ambacho ninaenda kukipenda kwenye ramani hii, ni kwamba iko na muonekano wa kawaida, muonekano mdogo, lakini ndani ina vitu vyote vya msingi. Kumbuka jengo lina upana wa mita 12 na urefu wa mita 11, lakini ndani humo kuna dining, jiko na store, kitu ambacho huwezi ukakikuta kwa majengo mengi ambayo yamedesigniwa yakiwa na upana huo au yakiwa na size hiyo ya upana wa mita 12 na urefu wa mita 11. Kumbuka tu ramani kama hizi unaweza kuzitazama kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya tutumie message WhatsApp, andika neno niunge. Namba ya WhatsApp ni hiyo, inaonekana kwenye kioo cha simu yako, ambayo ni 0758260690. Tuma neno niunge, baada ya hapo tutakupatia link, na kupitia link hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu, na utakuwa ukitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao ya kijamii. Karibuni sana, asante kwa kunisikiliza.